jua kuna taji iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Pam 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 pororo pam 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 pororo pam pam. Nimeahidiwa na Yesu kwamba siku nitakapomaliza mwendo wa safari hii ya wimbo na vita dhidi ya mwovu shetani, mwisho wa yote nitapokea mwana Bwana Yesu mbinguni. Lakini bado najiuliza nitakuwa na nyota ngapi? Najua kuna taji iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Pam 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 pororo pam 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 pam. Iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Najua kuna taji iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Najua kuna taji iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo,
nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Najua kuna taji iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu?